yani mradi wa dati umebuniwa kwa ajili ya kuwasafirisha watumiaji wa usafiri wa mjini kwa haraka kuliko ilivyokuwa zamani katika mfumo wa zamani ambao unatumia mabasi madogo yanayojulikana kama daladala. Mradi wa mabasi ni umefanikiwa katika nchi kadhaa duniani ambao lengo lake kubwa kabisa ni kuwasafirisha watu kwa haraka. Maana yake ni kwamba mabasi haya yanafika haraka kila kituo, kwa maana yanatumia njia pekee za mabasi, njia ambazo hazitumiwi na magari mengine. Changamoto zilizopo sasa hivi ni kwamba utekelezaji wa kutoa huduma ya mabasi umeanza na mfumo wa mpito, yani wakati ambao sio ile BRT kamili kabisa. Mfumo wa dati kuendeshwa kikamilifu bado ni kwa sababu bado tuko kwenye changamoto za kumpata mtoa huduma wa basi ambaye ni wa moja kwa moja. Lakini pia mila na desturi zetu bado hatujazoea mfumo mpya, kwamba akiona basi hivi basi wanafikiri kwamba ndio pekee, hawezi kufikiri kwamba kuna basi jingine baada ya dakika tano litakuja. Kwa hiyo hakuna sababu ya kugombania. Na pia kuna tatizo kweli, mtu pia anayeachia anayeruhusu mabasi kutoka kituo cha kuongozea mabasi bado kuna changamoto kwamba hajaweza zaidi kuona ni wapi kuna uhitaji mkubwa wa mabasi au uhitaji mdogo, na hivyo kujikuta wakati mwingine sehemu moja inakuwa na mabasi mengi kuzidi hata abiria. Tuna njia mbalimbali ambazo tunaelimisha umma jinsi ya kutumia mfumo wa dati. Kwanza ni ya kutumia vyombo vya habari kama sasa hivi. Yeyote anayetazama TV, anayesikiliza redio, anayesoma magazeti, tunatumia njia hizo kuwaelimisha. Lakini pia tukomei pale. Kwenye vituo vyetu na sehemu mbalimbali tumeweka watu wanawaelekeza moja kwa moja. Na pia tunashirikiana na kikosi cha usalama barabarani kuwaelekeza madereva na watu mbalimbali namna ya kutii au kutumia vizuri alama za barabarani na pia taa zilizopo za kuelekeza magari.